nimesimama hapa hapa na mnaona niko na uniform yangu admission number 230. Wapi mtu ya sahi, the latest one mwenye alikuwa na admission number ngapi? Mwenye alikuwa juzi form 1. Huyu mtu admission yake ni 7000. Seven thousand eight hundred and forty-seven. 81 28. Ortum ikaanza ikaitwa Ortum Arambe Secondary School. Then we were the first admission ya government kuletwa hapa. Tulitembea na mguu 120 kilometers kutoka Nyeri kuja hapa. For 4 years barabara hakuna. Sasa huyu anaingia gari na lete yeye kama huyu amefunga macho mpaka hapa alambua shuka kijana umefika. Hata mpaka tumetengeneza lami mpaka mlango hapa. Umeona lami? Lami nyeusi. Sasa watoto 1800 wamepita hapa. Saidi ya 1800 tangu niingie wakati ule. Na nimekuja leo kwa ishara na tumesema sisi wote pamoja na principals na pamoja na executive ya county government na national government wako hapa wote. Shule ya Ortum ambayo ina set standards kwa Rift Valley. There was a time Ortum was the top kwa Rift Valley mzima kuanzia Loitoktok mpaka Logichokio. Hii shule. Na Ortum leo tumekuja hapa kupeana statement. Na statement hii, vijana wakiamua kusoma, especially desert heroes kama nyinyi, Kenya itapata viongozi. Kwa hivyo Kenya hii kwa North Rift itaokoka na kuinuliwa kwa sababu ya masomo. Na tuliomba Mungu wakati tuliingia uongozi tu ya Sango atupee vision ya vitu vitatu: education, economy, equity. Na tukasema tutaweka kipao mbele elimu, ndio tabia zingine mbaya sipotee na tabia nzuri sikuwe kubwa kuliko kawaida. So ndio tukaweka elimu mbele. And that is why to ingawa education ya primary na secondary school is not devolved, tukasema kwa kaunti hii itasaidia nini mwanadamu ya West Pokot tukitengeneza barabara peke yake, tuchimbe maji peke yake, tujenge hospitali peke yake na watu wasiende shule, itakuwa ni sum total equal to zero. So tukasema mwenye anafaa viatu, the shoe wearer knows where it pinches most. Hii yako ni namba ngapi? Viatu number 6 pia wewe kidogo kufia na yako pia tu namba gani? Number 7 kama bana hiyo simu kuu yako. Lakini huyu anajua mahali na finya, unaona vile wa just shoelaces sababu inajua. Sisi wadi house pokoto tukasema hata kama hii pesa tumepata ni kidogo, devolve ile pesa tunapewa local revenue, I mean revenue ambayo tunapewa na share yetu ya county government kutoka Nairobi ni kidogo. It's about 5 billion. Haitoshi shida ya West Pokot, kwa sababu West Pokot iko na dunia mbili, flat na milima. The only mountainous county in the entire republic is West Pokot. So tumepeana appeal kwa CRA wakuja wafanye arithmetic ya dunia hii nyingine iko juu. That's why inakatika tu kwa sababu iko karibu na heaven. Tupewe hesabu hiyo ndio tuweze kulisha na kuchunga hiyo watu ya wenyewe. So sisi tunaelewa, tukasema tuweke mambo ya elimu. Nataka nishukuru Mungu kwa maana mnaona hapa mfano hivi. Mwaka ya kwanza 2017-2018
tulipoamua kusema tutoe basari, wanafunzi ya West Pokot form 1 mpaka form 4 walikuwa 24,869. Mwaka huo tukatumia milioni 242 mara moja hivyo tu, mpaka watu walistuka. Na ni kila mtu, pesa ya basari atuangalie rangi ya sura ya macho yako, ya baba yako na mama yako, chama. Kwanza chama, hii tabia mbaya ya chama. Ati huyu yako nipigia kura, huyu yako mbio. Hiyo mambo ya hospitali ilikufa. Kitambo, first day, buried and dead. Tulisema lazima tuweke watoto mbele, ndio watu wasome. Na tujalishe wewe ni mtu ya kabila gani. As long as you are living here, it is confirmed beyond reasonable doubt. Wewe, unafanya contribution ya ujenzi ya taifa hapa. Pamoja hata na kura. Kwa nini unaenda huko kwenu na upendwi? Sindio? That's why we put our children here. Mwaka ya pili, 2018-2019, kumbe hiyo pesa ikawa, ikaenda kustua watu wenye walikuwa na lala. Form 1 mpaka form 4, wanafunzi 33,613. An extra of over 10,000, mara moja from nowhere. Na watu ndio walikuwa napotea. Na Wakenya wananisikiza saa hii, now that you have seen kuna balance ya wanadamu au wanasoma, na mungu mnatuambia kuna wisi ya ng'ombe, no drift, ulikuwa nafikiri wanadamu wanaume saizi hii walikuwa nakula nini if there was nothing for as an alternative? Unajua mangis wana climb na kula shamba ya mtu kwa sababu hawana shamba yao. So exactly this is what we are now trying to repair everything. And that is why I am reporting here now, mwaka huu peke yake, form 2, form 3, form 4. Sababu form 1 tuanza kuhesabu, we normally get their data in second term. Sasa ile wamepata admission, wanakuja na admission number, na tumejua balance ya pesa ni wapi na shule ni gani. But this first term, we can confidently tell you, wale wanafunzi wako form 2, form 3, form 4, West Pokot County, na shule zingine zenye siko outside county. I correct. Kuna wengine paka nafikiri tunalipa watoto ya West Pokot peke yake. Hata ile mtoto anasoma Mangu na anatoka hapa. Anasoma Lions na anatoka hapa. Huwa anapata bursary yake. Location, I don't deal with it. We have committed men and women of honor wenye wana deal na hii, wana watoto wao wanapangwa na inaletwa hapa. Hata mwendao kwa pili ati sikupata kwenda kwa chairman yako village, hata kama hapo anafaa tairi viatu, huyo ndio mwenye kusema, sio mimi. So huko ndio mambo tunapata. Wanafunzi wenye tuko nao saa hii tunawapatia basari 27,237, only form 2, form 3 and form 4. Form 1, I can tell you in advance, is about 100% transition, almost 14,000 na kitu. So we still have another money to come. Na leo tunasindua pesa, wale wako colleges na wale wako universities ni zaidi ya 6,000 combined, na kila mtu anapata kitu. Kwa nini? Kwa sababu tumeamua shida ya Kenya ya ukabila, umasikini, ugonjwa na mambo mengine yote ya ukosefu ya economy lazima itakuwa attacked and dealt with properly, perpendicularly na elimu. Na elimu ndio itatoa hivi vitu yote tukiamua kwenda hiyo barabara. And that is why I am happy to stand here. Wasichana wangu wako pale, walimu wao wako hapo, wa shule ya Holy Rosary ni neighbor hapa. Alafu nyinyi wenyewe the giants, wanafunzi 1,504 wenye wako hapa sasa hii Ortum Boys peke yake. In West Pokot, Wakenya wanafikiri usia tujenda shule. Shule yangu inachapa 100%. Kuna shule nyingi na wanafunzi 2,000 sasa hii. 2,000. Pana mchezo Kapunguria Boys tar kila mahali. Siku ile tulikuwa na unamulika na zuwai, we also have another distinction. Kaundi ambayo second school sinasaliwa uvyo uvyo kila mwaka. Sahi tumesaa offer 45 in 1 year and we are not ashamed. Mrs. Macharia, sasa wewe mdosi ya walimu, jiandae kulitumia walimu. Professor Mahoa, you should move your office, professor, kutoka Nairobi ije West Pokot, mali watu wameamua kusoma usiku na mchana na mchana.
Na wale wameenda misa wakuja hapa nani kumbaru kila mtu kumbaru from saa 8 mpaka saa 10 kila siku Monday to Friday. We are dealing with ignorance. Kabisa hiyo ndio decision ambayo tunataka kungoa. Na tunapoendelea kufanya hivi na tumeongea na POM na tumeongea na walimu wakuu tumeongea na walimu wenu to improvise. Hatutaki mtoto, vile president alitangaza, hatutaki mtoto hata moja akose kupewa mahali pa kukaa kwa shule. Na nyinyi mnapoona watu wengine wenzenu wamekuja kwa wingi wanafunzi, msianze kukataa hata tumefinyana hapa. Sisi lazima tupende wenzetu na tuweke tu bidii kwa elimu vile tunavyojua. This is not your permanent home. Only 4 years and you become a giant. Lakini ukuja tu kukula mandazi na mandazi hakuna hii shule, mnasimu najua tu. Iko? Iko mkate ile ilikuwa naitanga, tulikuwa naitanga mbusi. Tulikuwa naita hapo mbusi bwana, mkate. Hiyo ni Wakenya kwamba sisi tumeamua kwa kauli moja. Ichapo kuwa tulichelewa. They say better late than never. Ichapo kuwa wengine wanasema umetangulia, lakini kutangulia pia sio kufika. So Mungu ametusaidia, nao tumekanyaga barabara ya elimu. That's why my giants, these giants, wanafaa kama mimi uniform. Hawa ndio watajaa University of Nairobi, watajaa University of Moi, Jaramogi Oginga Odinga, na kila mahali watakuwa wamejaa. And tumeamua kwamba since this university college is here, ile courses itakuwa offered hapa ni ile unique courses kina mining, sababu petroleum mining iko Turkana hapa. The best limestone is found right here in Ortu. Hiyo studies inapeanwa pale Kisii University na colleges. So hiyo mambo ambayo tumesema ndio itaokoa sisi pande hii. Industry sasa will run to West Pokot. The next, the first biggest one will be done ya Simiti. Itafanya effort kwa mambo ya scholarship sasa. Hii mambo tumekuwa tufanya ni basari. We want to lift our students end of this year. In the year 2020-2021, Tom Mboya alifanya airlift ya watu wa Kenya waende wasome America 1965-64. This is now going to be done in West Pokot mwaka huu. Wengine watakuwa naenda India kusomea specialized technical courses in Yatuna. So that in the years to come, we are self-sufficient in most of the things. And Kenya, because you did not know Kenya, Kenya didn't need to know now West Pokot is called the county of hidden treasure. Anything that you miss, just come to West Pokot. Utakutana naye wapi? Hapa. Lakini wale tunaohitaji hapa ni wale watu wako na roho ya kufanya kazi na bidii na pia kufanya kazi na kuheshimu serikali. Siasa ya utoto tulikataa bandai kitambo sana.